tukiwa kama TIFU TV. TIFU TV, tupo kijamii zaidi. Hailinganishi kwamba huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Na tunaregea kwamba everyone was born freely, kwamba mtu kazaliwa yuko free kabisa, kwa hiyo ana haki ya kupata. Mimi maskini, sawa. Unachopata wewe tajiri, kwa hiyo na mimi nina haki ya kupata. Kwa hiyo una haki ya kupata afya bora, mimi nina haki ya kupata afya bora. Kama nilivyozungumzia hapa Dr. Shamis kwamba alisema kwamba yani ukiangalia hii program kwamba shilingi 3000 kwa mwezi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunajua kwamba kutokana na kwa mwezi hata maskini shilingi 3000 anaweza kaikabili. Ambapo kwa hiyo inamaanisha kwamba hakuna sababu ya kumfanya maskini naye aweze kukosa nini? Afya bora. Kwa shilingi 3000 kwa kila mwezi ambao tumezungumzia kwamba at least kwamba ikiwa yani 3000 kwa kila mwezi kwa mwaka mzima itakuwa katumia pesa kubwa ni shilingi 1036 ambao hawazungumzi. Lakini pia kwamba ukiangalia 1036 kwa mwezi mzima, si ndio? Kwa mwaka mzima. Kwa mfano tujalie tuna watu 1050, umenifahamu, ambao jalie ni maskini hao 1050. Kwa kila wakichangia kwamba 3000 kwa mwezi 1036. Kwa hapo approximately kwamba kukisia kwamba itakuwa ni 150 millions per year kwa hiyo watu 50. Kwa ina maana kwamba tukiangalia hivyo kwamba tunaangalia kwamba at the end tukiangalia kwamba tunagundua kwamba tumesaidia population kubwa ya watu lakini kwa kutumia thamani ndogo kabisa. Unafahamu? At the end kwamba tunakuwa tunafika zile goals zetu kwamba everyone anatakiwa apate good health. Sio tajiri tu ndio ambaye anatakiwa apate good health. Hata mimi maskini kapuku pia natakiwa nipate nini? Good health. Sio tajiri pekee. Okay. Kuna la zaidi? La zaidi labda niongezee tu kwamba hii program haijawa released bado kwenye jamii, haijatolewa, isipokuwa ipo kwenye process, karibuni itatolewa. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mchango au kuna mdhamini anaweza kujitokeza akashiriki na yeye, yuko free, anaweza akachangia chochote ambacho anacho, mawazo na kila kitu. Tunaweza kuwasiliana kwa namba za simu 0623 96 35 17. Naweza kurudia tena 0623 96 35 17. Okay. Swala jingine, je, hiyo app yenu mnataka kuifungua ambayo itakuwa ni afya mtandaoni, itatumika Zanzibar, tuseme Unguja, Pemba au Tanzania nzima kwa jumla? Asante ndugu mtangazaji. Yaani kuna malengo ambayo tumejiwekea, lakini pia kuna malengo ya baadaye. Kuna malengo sasa hivi na kuna malengo ya baadaye. Yaani lengo kubwa programu hii kwamba ni itumike Afrika nzima. Sipendafahamu. Afrika nzima ndio lengo letu kubwa ambalo ya programu hii, kuanzisha programu hii ili tuitumie Afrika nzima. Lakini for the beginnings kwamba tunatarajia kwamba tutumia Tanzania kwanza. Kutokana na zile mikoa yote Tanzania, kutokana na zile strategies ambazo zilizowekwa. Lazima kwanza tuanze na Tanzania and then tukisha yani hii tumehimili and then tutaenda outside ambao. Okay. Ni nani ambaye amecreate hiyo program? Ni wanafunzi, ni chuo, au kuna mtu labda katika wanaokusomesheni, labda ni part ya IT somo mnalosoma? Like kozi zote mtu anaposoma labda lazima asome IT. Ni sehemu ya IT au ni wenyewe tu mmeamua kama wanachuo ni part ya research au ni vipi yani? Ni wenyewe ambao tumeamua kuleta hii huduma baada ya kutizama kwamba kwenye jamii kuna matatizo mengi yanayokumba wanajamii, ikiwemo watu wengi sana hawajui afya zao. Challenge ndogo tunaweza nikatoa kwamba tumuulize mtu, je, wewe ni blood group gani? Anaweza asijue. Kitu kidogo sana hicho. Sasa kwa hiyo baada ya kugundua kwamba elimu inakosekana, watu wengi wanakufa kwa sababu ya elimu. Kuna vifo vya mama wajawazito wanakufa kwa sababu ya elimu. Kuna vifo vya watoto wachanga wanakufa kwa sababu ya elimu. Ndio maana tukaona tuitoe hii app. Pia vile vile kuna lile gap baina maskini na tajiri. Tunaona kwamba hao maskini kama wametengwa kwenye jamii, huduma wanapata mbovu, huduma mara hawapati, yani tafrani. Kwa hiyo tumeleta huduma hii mpaka wale kuwafikia, tena sio mijini tu peke yake, mpaka vijijini Tanzania nzima. Okay. Tukitoka hapo, kwanza hii ni mtandao ambao zaidi ni unasema afya mtandaoni. Unaionaje yani muamko wa watu juu ya afya? Labda wananchi wana participate sana kucheki afya zao wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla, au muamko ni mdogo? Kwa upande wangu mimi naona muamko ni mdogo sana. Tukisema mdogo pia tumeipa hadhi. Muamko ni mdogo sana. Au haupo kabisa. Haupo kabisa. Umeona? Kama ambavyo nimekuambia, tukiuliza tu wewe blood group yani mtu hawezi kujua. Kwa sababu mpaka ile blood group yani inakuonesha kwamba wewe uko kwenye maradhi gani kuyapata zaidi kuliko mwingine. Blood group pia inakuonesha kwamba wewe ule kitu gani zaidi kuliko kitu chengine. Unaelewa? Kwaone vitu vya msingi sana kuvijua. Jamii yetu haijui. Jamii yetu najua kula, kuamka, kuranda, kulala, kuchati. Basi. Mimi ningeomba kuongezea hapo. Unajua jamii ambayo imetuzunguka kwenye swala la afya, mtu anaenda kituo cha afya au sehemu yote ambayo inatoa huduma za afya pale ambapo akiwa na shida tu. Mtu amemkumba maradhi huko ndio anakumbuka kwamba anatakiwa aende hospitali. Lakini kupitia hii app tumesema kwamba tutakuwa tunatuma nakala tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu hata zile dalili nyepesi nyepesi tu anaweza akajua kwamba mimi ninasumbuliwa na tatizo gani na vipi naweza nikalitatua. Lakini unakuta kwamba mtu ana homa tu kawaida, pengine homa mafua tu. Anaweza asijue, akaona kama ni tatizo kubwa, akatafuta safari akaenda zake hospitali, na mkuta mtu anasumbuka anatoka kijijini huko mpaka anafika hospitali muda mrefu. Wakati ni kitu kidogo tu, pengine ni chakula tu ambacho anachotumia ndio kimempelekea hilo tatizo. Lakini kupitia hii app, kupitia na hizo nakala ambazo zitakuwa zinatumwa, jamii itafaidika sana. Yaani itakuwa na uelewa mkubwa katika masuala ya afya. Mimi nikipenda kuchangia kitu kimoja. Unajua sisi kama ni mpaka wazungu wana tabia, sisi wa Waswahili tuna kawaida kwamba tuna ideas kwamba mtu anaenda hospitali mpaka aumwe. Tunasahau kwamba kule hospitali kuna patients na kuna clients. Ni vitu vile tofauti. Kuna patients kwamba ni mgonjwa, lakini kuna clients kwa sababu hospital kama ni hospital sometimes nyingine ziko kibusiness zaidi. Simenifahamu kwamba even though kwamba kule kuna madoctors wana treat patients ambao wanakuwa kwa patients, lakini my clients anakuwa ana increase ile nini business kwamba pia anasababisha kwamba ile business ya hospitali ziweze kufanya growth. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa idea yetu tuliweka tunaona kwamba watu hawaendi hospitali mpaka waumwe. Mtu yani mimi mwenyewe tu kutoka kwenda za hospitali kuvima afya yake yani yukoje hawezi. Nimeshukumana nagundua kwamba asilimia watu wengi kwamba yani wanaenda hospitali baada ya maradhi kuweza kugrow. Kwa hiyo sisi hapo tuanze kwa plus secondary prevention yake. Hataki primary prevention. Yani kinavyotakiwa kwamba mgonjwa afike hospitali mapema ili apatikane yani aweze kuwa applied primary prevention kwamba tuna prevent vipi kwamba ile maradhi yasiwe asimpate. Lakini kwamba mtu anakaa anajisikia kwamba mimi changes fulani zishamtokezea katika mwili wake. Lakini kwamba kitu cha kawaida tu hicho. Unafahamu? Anaenda mpaka kwamba vile tayari sasa ile maradhi alikuwa nayo yashakuwa serious, wanaanza kuitafuta hospitali. Asante sana. Muda hauturuhusu. Je, mna ushauri gani, maoni gani juu ya hichi kipindi cha wanazuoni? Kwa upande wangu kipindi cha wanazuoni tunaomba kiboreshwe zaidi. Kiwe kinatupitia tena na tena, isiwe leo ndo mwisho. Kwa hiyo ili jamii ipate elimu zaidi na zaidi kwa sababu fokasi yetu sana ni jamii. Sisi kama ni afisa tabibu tunadili na jamii. Na wanahabari kama wanahabari wanadili na jamii. Kwa hiyo naomba kipindi kiendelee zaidi na zaidi ili kiwafikie wengi. Na kitu chochote juu ya maono wanazuoni labda tuongeze hichi tupunguze hichi, muda hauturuhusu, tumebaki na dakika moja. Kwa kweli mimi kwanza niseme nimefurahi sana kufika hapa. Kwa sababu kusema la ukweli kipindi ni kizuri. Kwa sababu kama sisi tunakuja hapa tunajaribu kuelimisha jamii kwa masuala mbalimbali sio afya tu. Hata kada nyingine, faculty zingine zinakuja zinatoa elimu. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba miaka mbeleni jamii yetu itakuwa ina uelewa mkubwa katika masuala tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ningependa hichi kipindi kiendelee na nimefurahi sana kushiriki. Kiubano wangu mimi kwamba hakuna jambo zuri na kubwa kama kujenga kitu. Yani ni sasa kwa mfano nasema kwamba yani kujenga mtu mmoja ni kazi kubwa kuliko kujenga magorofa 100. Yani the way ambavyo hizi kipindi kwamba lengo la hizi kipindi kwamba ni kujenga watu. Ni kipindi kizuri. That's why kwamba mimi mwenyewe nimekipenda zaidi kwa sababu kinajenga jamii, simfahamu. Kinatoa katika zero kuna katika heroes. Kwa hiyo ni kipindi kizuri actually. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wetu, muda hauturuhusu. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi chengine. Kwa hiyo leo hii tumefikia mwisho wa kipindi hichi. Tuonane tena wiki ijayo kwa kipindi chengine zaidi na zaidi. Jina langu Mgeni Abdawa Mohamed, TIFU TV kijamii zaidi. Tukiwa kama TIFU TV, TIFU TV tupo kijamii zaidi.